Afisa wa polisi aliyeuawa baada ya gari la maafisa usalama kukanyaga kilipuzi cha ardhini katika eneo la Dadaab, kaunti ya Garissa, amezikwa hii leo katika kaunti ya Machakos. Joshua Mutua, aliyekuwa miongoni mwa maafisa wengine watatu waliouawa, amezikwa leo nyumbani kwao katika kijiji cha Masereni. Sio hapa. Hallelujah. Walonjin. Daughter, Ariana Mutua. No, I miss our talks and the special. E, mtu alikuwa mwaminifu, mtu wa watu, mtu hawezi kosana na watu. Na tumepoteza mtu ambaye alikuwa wa karibu sana. Tumepoteza. And mimi kibinafsi nimepoteza. A very close friend. Wacha Mungu tu awape pole ambayo mnastahili. Haya.